Karibu kwenye Siyaz Timeline TV, na leo niko na mambo ya kusema, lakini kusema kweli kuna mambo inafanyika na sisi wengi huwa hatujui na itichukuli serious. Kwa mfano, ama wenye wenda kutafuta kazi, umeapply for kazi, ukaenda for interview, unataka kuongelea wenye wanatafuta kazi na wanila interview. Kitu ya kwanza, tafadhali, jua ni kazi gani umeapply na kama unaweza kuifanya. Si kuapply tu ovyo ovyo. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, hao wenyewe wanasema sijui nataka kazi yoyote. Hakuna kinaitwa kazi yoyote. Be specific to Kenya unaweza fanya. Ukisema kazi yoyote, alafu uitie kazi yoyote, useme uwezi fanya. Sasa what did you mean? Kuwa specific. Sema mimi nataka kazi ya M-Pesa, ya cyber, ya nini, kuwa specific. Usikue kazi yoyote. Unaweza kuitia hata kazi ya moja hii. Na sasa uwezi fanya kazi moja. Umesema kazi yoyote. Kuwa specific, sema kweli. Haya. Na kuvaa. Usiwahi jitokeza kwa interview na venye mimi nimetokeza hivi. Ati t-shirt au hujanyoa ndevu au hujanyoa nywele. Umevaa kofia, umevaa earrings kubwa, umeweka tattoo kwa mwili yote. Hakuna, usikuje kwa interview hivyo. Ukikuja kwa interview, tafadhali tafuta shati mzuri, vaa. Longi safi, vaa. Viatu safi, vaa. Na alafu kama inawezekana, wacha na bag kubwa itakusaidia. Beba document zote vizuri kwa envelope, uweke kwa envelope vizuri na make sure that uko na ID yako na kila kitu yako. Umeweka kwa envelope. Alafu kuja na kwa interview. Mbona ukuja na bag kubwa ni kama nenda safari au kwenda safari na kuja kwa interview na very small things. Appearance yako kwa interview ni ya kitu ya muhimu kabisa. Wacha niwapatie story. Kuna time. Huyu mtu anajijua lakini sasa kumsema. Nisimseme. Kuna siku jamaa amekuja. Kuna sasa imefunguliwa mahali jamaa amekuja ati yeye anajua kufanya interview. Nikamulia akaletwa kwa interview afanye interview. Yeye badala ya nini? Badala ya ati ya nini? Yeye akafanya nini? Yeye akasema anajua kila kitu. Wakati aliambiwa achukue hii nini, hebu photocopy, fanya photocopy. Jamaa hajui kufanya photocopy. Jamaa hajui kuprint. Jamaa hajui chochote. Sasa unashanga huyu jamaa alikuja kwa interview kwa nini? Jamaa amesema anajua, sasa tena hajui. Na wacha nikwambie, ni mzuri kwa interview kusema mimi sijui lakini naweza nikasoma hiyo kitu nikaielewa. Umeelewa? Kuna jamaa anaitwa Jalango. Jalango alinifresha sana na kitu moja. Hebu msikilize Jalango kwanza. Jalango alisema mimi wakati nienda kwa interview. Wakaniita kwa interview. Nikawaambia enyewe kusema kweli mimi sina tezo ma degree na sina chochote lakini kazi mkinipatia mimi naweza prove. Can imagine the interview akamwangalia huyo jamaa akasema, "Hey, na huyo jamaa kuna confidence aje." Akampatia kazi. Hapo na makadasi. Jalango akapewa kazi ya radio. Na wacha nikwambie, mambo ni kukua confidence kwanza. Kuwa confidence kwanza, hii kitu naweza fanya hata kama siwezi. Alafu kuwa mkweli pia. Usifike kwa interview, alafu unaulizwa unaambia interviewer ati hiyo kitu mimi naweza fanya nipatie. Ukipewa unaanguka. Unaona? Ndio wale walienda KICC juzi, wengi wao walikuwa naanguka. Kwa nini naanguka? Jamaa anasema ati mawe kupanga tu mawe. Kuna venye mawe inapangwa. Kwanza ungefanya statistics zako kwanza. Kuna mwenye nimesikia hapa akisema tujio ni kazi ya kuosha choo tu. Kazi ya kuosha choo namna gani? Yetu wewe hauna kazi. Badala ukuja hata umejiva vizuri sikiliza ungefanya utafiti wako kwanza. Uangalie kazi ya kuosha choo ni inaenda kufanya huko Arab Country. Nalipa pesa ngapi? Ukakataa kufanya utafiti wako. Alafu sasa unakuja kulia ati yo amenifukuza ati kwa sababu ameniambia ati niende ati nikuje na suit na sijui nikuje na umeniuliza kama niko na experience. Wewe hata kama ni kazi ya kuosha choo. Lazima uoneshe altitude yako ya kwamba unataka kazi. Unajua shida yenye inafanya uwezi pata kazi ni altitude. Hiyo ndio kweli. Uwezi pata kazi kwa sababu altitude yako ndio mbaya. Uliza ile wale wote ambao wanafanyanga interview. So atakwambia kitu ya kwanza unaangalia ni altitude ya mtu na venye mtu pia amejivaa, appearance yake namna gani. Unajua acha nikwambie, mtu anaweza kuwa ako na makaratasi zote lakini attitude yake hiyo kazi hana. Ndio kama mtu asikia mwingine akisema bwana nimeenda interview kama 50 na sijaipata kazi.
lakini makaratasi naye anakuambia huyu jamaa ABCD yako nazo zote. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hivyo attitude yako ya interviewer, venye interviewer anakuangalia. Unajua unaweza kuona makaratasi lakini wakati umefikia hivi interviewer anaona ah huyu jamaa attitude yake ni mbaya. Tayari anaona attitude. Kwa hivyo wewe kama unatafuta kazi, jioneshe ya kwamba unataka kazi alafu kuna attitude mzuri. Wakenya tuko na tabia mbaya ya kukosa kuwa na attitude mzuri. Kuwa na attitude mzuri alafu utapata kazi. Wamishomba. Na mdomo wa Mishomba, wangani pa wanamjua MP. Amesema alikuwa nataka watu 40 wakufanya kazi. Can you imagine, alipata watu 4 kwa watu 40. Ati alikosa watu kwa sababu ya attitude. Na wambia attitude ni kitu ya muhimu attitude. Iyo ni kitu ya, lazima ujue. Kuwa na, wacha kunini, wacha kusema oo, sijui oo, kuwa na attitude mzuri, alafu wewe uta succeed. Hii mambo yako ya kusema oo, sijui nini, wacha nae. Mimi nakwambia, andika chini. Attitude mzuri, kuvaa vizuri, kama ni nywele chana, kama ni refu kama zangu basi chana, zikuwe sawa. Na kama ni ndevu kama hizi zangu, basi unaweza zitengeneza vizuri ama uzinyoe. Unanielewa? Na kama umeweka earrings, wewe ni msichana umeweka earrings kubwa kubwa. Toa earrings kubwa kubwa kwa earrings ndogo ndogo. Au unaenda kwa urembo hapo. Hiyo ndio inaoga shida yetu. Au unaenda kwa urembo, umeenda kwa interview kutafuta kazi. Toa earrings kubwa kubwa kwa earrings ndogo. Ni sawa. Unajua interview anataka kuangalia sura yako venye inakaa. Yeye anataka kuona wewe kama unafanya kazi. Ndio kwa maana anataka kukuita kwa hiyo kazi. Mimi nawaambia wenzangu, kama mtaalamu wa hizi mavitu. Tukifanya interview mingi bana. Na wengi wanaanguka kwa sababu ya vitu mbili. Attitude yao ni mbaya. Mtu anakuja, "Ah, ni kazi ya kosa chuo bana." Cheza tu. Kuwa na attitude ya kutafuta kazi. Unaona hizo ndogo ndogo zenye una assume ndio maana huwezi pata kazi. Is the truth. Hizo ndogo ndogo zenye una assume hapo. Angalia CV yako imeandikwa namna gani. Is it correct? Sikukuja tu fuande. Hiyo ndio bado ndio kazi. Asanteni sana, mimi nimeenda, karibuni sana Timeline TV. Next time tuongelee kitu kingine. Asanteni sana. Na mwote na msubscribe hapa ndani. Na msifanye hivyo, usieni ongelesha tena kwa dunia. Mimi nimewaambia kama msema kweli. Nawaambia, mimi nawaambia watu kweli. Mimi nawaambia watu kwa mimi nawaambia kweli. Kuja utafuta kazi bana. Na si usifikiria ndio kuja tuma application papa. Sasa ukazi utapata. Kuna steps. Attitude yako ikiwa mbaya utapata kazi. You lazima kuna attitude. Asanteni.